nasema kwa mamlaka, pokea maisha pale ulipo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu kutakuwa na uhai kwa familia yako tena. Kutakuwa na uhai kwa biashara yako tena. Somebody shout amen. Na imefanyika kwa jina la Yesu. Sema sitakufa. Rudia tena sitakufa. Nitaishi tena na tena. Na nitatangaza ukuu wa Mungu. Nikiwa hai. Maisha yako yamefunguliwa kwa jina la Yesu. Hauko kaburini tena. Kaburi la umaskini limefungwa kwa jina la Yesu. Umetoka